Timu za Kenya Polisi za wanawake na wanaume ndio mabingwa mashindano ya shirikisho la taekwondo humu nchini ya Pasaka iliyofanyika katika ukumbi wa Mbaraki, kaunti ya Mombasa. Kenya Polisi ilibuka kidedea upande wa kinadada baada ya kuzoa jumla ya medali 4, zote zikiwa za dhahabu. Chalbi ilikuwa ya pili na dhahabu 2, huku wanajeshi ulinzi wakiambulia nafasi ya 3 na dhahabu 1 na fedha 4. Kuhusu upande wa wanaume, Polisi ilingaa na dhahabu 5, fedha 1 na shaba 3. GSU ilimaliza ya pili na dhahabu 1, fedha 1 na shaba 1, na kufuatiwa na KDF Mtongwe katika nafasi ya 3 na dhahabu 1 na fedha 1.